Received a reverse call request. If you accept it, you'll be charged for the call. Hey, kababa. Mzuri kabisa. Nilikuwa nasema. Eh, uko wapi? Niko hapa swat na meet. Eh. Sasa nilikuwa nataka kukuambia. Nakuja saa hii. Na mimba. Kababa sikuzi mimi na vomit sana masubuhi. Poa hapana. Kababa sikia mimi kazi nitaambia ni nauseous wangu. Hapana. Imagine kababa nina feel nauseous take it across ya nini? Kababa nausea ni ofeni yani una feel utaki anything utaki harufu. Hapana. Nasikia kutapika. Hiyo ni nyongo hapana. Kababa kitu netu kime, mimi nashuku niko nayo. Habana, mimba nitoka wapi? Kababa unajua mimi hata sijapata ile nini. Nini yo? Ile. Nini? Sijapata my monthly period. Hiyo ndio nini? Kababa! Habana wewe usiniambi hivu. Itakuwa hivu kwangu, sasa imu. Aki kababa, sipasi tu netu kime, sasa ukusema hivu na mimi ndio bado niko shule. Habana, sasa utende na nani, mimi nakopa kwenda hospitali. Kababa wewe mimi akimimi Mungu anisaidie nisikue na mimba mimi hata sijui nitaambia nini. Sawa, na kama hakuna nitakugonga. Kababa usinigonge na ni wewe. Wewe. Wacha tulize huyu. Wewe. Habari? Namune. Nauliza. Wewe unaumwa na kichwa. Unajua hospitali yenyewe naweza enda. Aende medi. Wapi? Wapi? Medi. Iko wapi? Hapa nyuma. Mimi tunaitwa hospitali nataka niyo midi hii. Mimi niende nione. Unajua sawa. Kumbuye. Asante. Sasa unamwacha aende. Ah, tupele wewe. Ndio tupeleka mpaka huko. Medil. Kam medit lakwet nyu. Aba. Sini hapa kababa, twende. So haja haraka tu na wewe. Aswende uniamini. Nakwambia hauna mimba. Niko nayo kababa, mimi si fit. Mimi sijapata nini yangu. Nini? Nini kababa? Kababa ni nini? Acha kushika washu. Unajua kuna corona. Acha, kababa soka usu. Hizo kwa kwenye rani yako. Si chudani yako, si wache, labi yako na corona. Kababa, kababa kushike washu. Kwa kwenye rani yako. Kwa kwenye rani yako. Kwa kwenye rani yako. Mtu aneza kuwa kuna corona naona muendea. Kababa, unaenda hapi kwa kwenye rani yako. Kababa! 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 Kababa